Omwami na DVD, omwami Mtangula, nende leaders wetu wote. Amjambo. Bwana asifiwe. Mrembe. Mrembe chanya asaye. Unajua mimi nimechelewa kidogo, naomba msamaha kidogo kwa sababu wewe ongea sana, leaders wameongea, si kweli? Sasa sina mambo mingi ya kusema, nimekuwa matanga na naomba msamaha kwa kukuja late. Na hapo Kibra, kwa sababu mimi mbunge wa Kibra. Kibra abanyoropa? Abanyoropa? Wamekuwa hapo kwa uongozi miaka mingi. Abanyolori? Abanyolori? Sasa hapo Kibra sisi tumeanza kupaka. Tumeingia bedroom, tumechukua vitu zao tumepaka. Tumeongojea tarehe 9 mwezi wa 8 tuweke kwa. Na tuko na wheelbarrow pale. Msema Hustler Center, msaingia. Tuko na wheelbarrow kubwa hivi. Hapo ndio tutapaka vitu mpaka wapi? Mpaka Bongo. Si kweli? Na mimi naomba tarehe 9 mwezi wa 8. President wetu ni nani? William? Tukienda hapo chini kwa governor. Governor wetu ni nani? Sakaja. Tukienda hapo chini, tunajua tuko na nani mama? Alafu hapo pia tuko na Bishop Margaret. Asanteni sana. Mtushikilie kwa sababu tunajua jamii ya Waluya tuko wengi sana hapa Nairobi. Si kweli? Raundi hii jamii ya Waluya sisi ndio tunasema hapa Nairobi. Hatupangi? Ama mnataka tupangwe tena? Mnataka tupangwe? Kwa hivyo tumesema hatupangi? Embo mno.